siongei kama muigizaji au kama mama mwingine yoyote, naongea kama mama yako. Mama mzuri huwa anafurahia mambo mazuri sana anayofanya mwanawe. Niseme mwanangu karibu sana kwenye chama cha ndoa. Chama cha ndoa kina jina lake maalum, ni chama cha uvumilivu na miundombinu ya kutosha. Ukiweza hivyo basi ndoa utaiweza. Nandy, ndoa haina expire date. Kuna mtu mwingine atakutisha, ndugu wa mume, si wabaya. Tuchukulie mkwe. Mkwe unaweza kaolewa na mume labda hana mtoto wa kike au ana watoto wa kike wawili. Mama wa mwanamme huwa anategemea sana kwa binti anayekuja, basi anamkumbatia kama mtoto wake na ndo msiri wake. Naomba ukawe msiri kwa mama mkwe wako. Umenielewa mwanangu? Alafu kuna watu wengine wanazungumza mawifi wabaya.